Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaiah 3:10 kwamba tell the righteous it shall be well, for they shall reap the fruit of their labor. Nataka uone jirani wako na umwambie it shall be well. The year 2023 it shall be well. Sijui unapitia nini, mambo ni mengi, watu wameongea hapo juu ya mambo ambayo inaendelea. There are many challenges in life, there are many challenges in the community. But even as we come to this healing crusade, this revival crusade, just know that it shall be well. Umekuja pengine uko mgonjwa, umekuja pengine uko na fedha, pengine wanakudai mahali fulani, mashule yanafunguliwa wiki ambayo inakuja, pengine hata hauna school fees ama transport ya watoto, pengine mitihani ilitokezea, mtoto wako hakufanya vizuri, na umekuja kama umevunjika roho siku ya leo. Lakini najua kwamba wakati tutatoka hapa, sisi sote tutakuwa tumechangamka, maana Mungu atakuwa ametutendea mema. Mwambie jirani yako tena it shall be well. It shall be well. Na ninataka pia kusema kwamba Mungu anasikia maombi na anajibu maombi yetu. Kweli Mungu anasikia maombi. Wangapi wanaamini Mungu anasikia maombi? Wangapi wanaamini Mungu anasikia maombi? Asante sana. Mungu awabariki. Najua kutapata nafasi nyingine ili tuweze tena kukuja siku nyingi ambazo Mungu atatupatia.